yenu nimeona ni mmoja tu. Nyinyi naona mko na Eugene wa Malwa peke yake sufuria kwa kichwa, na sisi tuko na Kalonzo mzee wa sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo tukae namna hiyo, tuombe yule wetu, nyinyi mkuombea wenu, na tuta Mungu atatubariki. Thank you so much my friend Malulu. Tuko hapa kwako, unakuwa uliniokoa mahali na hii rosary yako. Tukitafuta kitu kingine ilikuwa na shida, lakini wakati ulifanya fanya hivi ofisi kafunguka. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane hewani. Bwana asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of